Okay guys, mambo vipi? Leo nimekuja tena katika channel yetu ipendwa kabisa kuendelea kuwapa mafunzo ya kujiajiri mtandaoni kabisa. Dunia inavyoenda kasi, watu wengi sana ambao wanakuwa na uelewa na matumizi sahihi ya simu zao wameanza kujikita na kujiajiri mtandaoni. Kama unaweza kuona, sisi tumekuwa tukiweka maudhui hapa YouTube, lakini pia tumekuwa tukiweka fursa mbalimbali ambazo zikawasaidia watu wengi sana kuweza kujiajiri mtandaoni. Kwa hiyo usikae hapo na simu yako kamaliza bando kila siku. Hebu igeuze simu yako kwa ofisi yako. Hebu igeuze simu yako kuwa ndo sehemu ya kipato chako. Usikubali simu yako itumie pesa yako kila siku. Usikubali simu yako iteketeze bando zako kila siku. Ifanye simu yako iwe kipato. Ifanye simu yako iwe sehemu ya kuweza kujiajiri. Okay basi. Leo nimekuja na fursa kabambe ambayo nimewahi kuelekeza hapa mara moja kama so mara mbili. Leo hii nimekuja nikuelekeze kwa njia tofauti kidogo. Natamani uweze kujiunga na hii fursa ili nawe uweze kunufaika kama vile ambavyo mimi na watu wengine wengi zaidi ambao wameamua kuungana na mimi tunanufaika kwa pamoja. Kwa hiyo, kwa nini usiwe wewe? Hata wewe chukua maamuzi leo uanze kunufaika na hii fursa ya kujiajiri mtandaoni ukiwa na simu yako tu. Okay. Kwanza kabisa, nitaenda kuonesha katika group letu la WhatsApp ambao limekuwa nikitolea mafunzo. Katika group la WhatsApp kama unaweza kuona hapa, kuna watu wengi ambao wamekuwa wamejiunga hapa, ni zaidi ya watu 267 ambao wamejiunga katika ile group langu ambao nimekuwa nikitolea mafunzo. Lakini sio hivyo tu, kuna watu wengine ambao wapo na watu wengine wengi zaidi. Ukiangalia hapa kuna picha mbalimbali zimewekwa hapa. Kuna mtu ametengeneza 950, kuna mtu ametengeneza 2,000,000, kuna mtu ametengeneza 1,300,000 kupitia fursa hii ambayo nakuelekeza siku ya leo. Kama unaweza kuona comment nzuri sana kutoka kwa wengine hapa akisema nashukuru sana kwa kuwa Dreamline Technologies imekuwa kama mkombozi wa ajira kwa watu wengi zaidi. Lakini anavyosema hivyo hata yeye pia imemkomboa. Kwa hiyo pia tunatambua kwamba watu wengi wameweza kujiajiri kupitia hii fursa. Usikubali kuachwa nyuma. Ambatana na mimi hadi mwisho wa video hii, naamini utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Tuende kazi. Ili kuweza kujua vizuri jinsi ninavyofanya kazi, itatakiwa utembelee kwenye tovuti ya Google. Utaingia katika Google Chrome na baada ya kuweza kuingia katika Google Chrome utakuja uandike Dreamline Tech. Utaandika Dreamline Tech, dreamlinetech.xyz. Baada ya hapo utasearch. Baada ya kuweza kusearch itafungua kama unaweza kuona hapa. Ikiisha funguka hapa katika ukurasa wa mwanzo kabisa utaweza kuona kuna machapio mbalimbali hapo humu. Haya machapio unayoyaona yanaelezea kuhusiana na hii fursa. Kwa utapata wakati mzuri wa kuweza kusoma kwa kina zaidi na kuifahamu Dreamline Technologies. Wakati huu nitafungua ile chapisho la kwanza kabisa. Baada ya kuweza kufungua ile chapisho la kwanza, natarajia uweze kuifahamu vizuri hii Dreamline Technologies. Okay, nitakliki tena hapa unfortunately dreamlinetech.xyz, lakini kuna machapio haya mengi. Nikishafungua kwenye hili chapisho, kwa mfano utaenda sehemu ya read more. Nikishaenda kwenye read more nitafika hapa chini nianze kusoma vizuri kuhusiana na hii fursa. Wamekwambia bofya hapa ili kujisajili. Utakapokliki hapa kama utakuwa umeipenda hii fursa, upindi utakapokliki hapa moja kwa moja itakupeleka katika ukurasa wa kujisajili na utaweza kujisajili sehemu iliyoandikwa bofya hapa kujiunga na fursa hii. Kwa ukibofya hapo utaweza kujisajili moja kwa moja. Inaitwaje hii fursa? Hii ndio Dreamline Technologies. Hii ni platform ambayo itakusaidia wewe kutengeneza pesa kwa simu yako na mahali ukiwa na internet mahali popote pale. Njia nyingi za kuingiza pesa kama unaweza kuona hapa. Ukijiunga unapata karibu bonus shilingi 4,000. Lakini pia unafanya maswali na kulipwa. Unapiga picha unalipwa. Unauza bidhaa za kampuni. Hapa iko hivi, kuna bidhaa utakazokuwa unapewa. Hizi bidhaa utakuwa na uwezo wa kwenda kuziuza. Lakini pia unaweza kuzichukua kwenye kampuni na ukafanya, kuna njia mbili za kunufaika na hizi bidhaa. Wewe unaweza kuchukua hii bidhaa, baada ya kuchukua hii bidhaa ukamleta mteja kwenye kampuni akanunua, wewe utalipwa pia kwa sababu mteja amenunua. Lakini pia kwa njia nyingine, wewe unaweza kununua hizi bidhaa kwenye kampuni kwa bei nafuu sana na ukaenda kuuza kwa bei kubwa na ukapata faida kubwa zaidi. Kwa hii ni moja ya njia ambazo zitaweza kunufaisha katika hii fursa. Lakini kampuni haijakuacha pale. Utaweza kujibu maswali, kupiga picha, kuposti matangazo katika WhatsApp yako, katika Facebook, Instagram, kokote utakakoweza kuposti. Lakini baada ya hapo
ukiweza kumleta rafiki yako, kumbuka ni fursa ni kusaidiana. Ukiweza kumsaidia rafiki yako kuweza kujiunga na hii fursa, basi kampuni itakulipa. Kila utakayemleta kampuni itakulipa shilingi 6,000. Assume umeleta watu 5, kampuni itakulipa shilingi 30,000. Hao 5 wakaita 5, basi kampuni itakulipa shilingi 75,000. Pia wale 5 pia wakaita 5, kampuni itakulipa almost shilingi 125,000 kwa 250,000. Kwa takriban utakuwa umeingiza kama 355 kupitia watu watano tu. Sasa assume umeweza kuwaleta marafiki wengi zaidi. Usichoke. Kama uko tayari kuweza kujiunga na hii fursa, unaweza kaja kuklik hii sehemu iliyoandikwa bofya hapa ili kuweza kujiunga na ukaweza kunufaika na fursa hii vizuri kabisa. Lakini kama hapa patakuwa hapaja kunogesha vizuri, unaweza kuklik katika hii button ya WhatsApp. Kama unaweza kuiona hii button ya WhatsApp na ikakuleta WhatsApp. Baada ya kuweza kuklik hii button, ukija WhatsApp utaweza kupewa maelekezo moja kwa moja. Get started, utakuja WhatsApp na baada ya hapo utasema kabisa habari, nimeona fursa kujiajiri mtandaoni, naomba unielekeze na mimi. Jina langu ni fulani. Utataja jina lako, lakini pia utasave namba hii kama Zenobiz. Hii namba usisahau kuisave kama Zenobiz, na hapo utapata huduma ndani ya dakika hiyo hiyo na kuweza kuhudumiwa na kuweza kunufaika na hii fursa. Naamini mpaka hapo umeweza kuelewa vizuri jinsi ambavyo hii fursa inafanya kazi, na zaidi umevutiwa, na naamini utakuwa ni moja kati ya vijana ambao wamekombolewa kiuchumi kupitia fursa ya Dreamline Technologies. Baada ya kusema hayo, nikutakia utekelezaji mwema. Karibu sana. Kumbuka, kujiunga na Dreamline Technologies ni bure kabisa kama ninavyoambiwa hapa. Lakini ili akaunti yako iweze kukamilika ni lazima uwe na mtaji wa shilingi 13,000. Kumbuka, hakuna biashara au fursa ambayo utaianza bure. Lazima tukubali, usikatae kwamba ukaona kama ni njia fulani ya kupoteza. Hapana. Amini kwamba fursa yoyote duniani inakuhitaji uwe na mtaji. Hakuna sehemu utaenda bure na ufanikiwe. Hata ukiwa unafanya biashara gani utahitaji kuwa na mtaji wowote ule. Kwa hiyo huku mtaji wake ni shilingi 13,000. Naamini mpaka hapo umenielewa vizuri.